hivi hapa tuko na mashabiki wote wameweza kuona, tutamkamata mmoja baada mwingine aweze kutuambia nini amekiona kutoka kasida ya kwanza mpaka ya pili. Mama naomba tuongeshe. Kila mtu alikimbia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu wa rahmatullahi. Mama naomba ujitambulishe tuweze kukujua unatokea wapi na madrasa gani, na utuambie bwana kulingana kasida ya kwanza baina ya Shams ya Safina pamoja na Musawara Madrasa, utuambie kwa utashi wako au kwa muono wako na kwa ujuaji wako adufu unasemaje? Karibu sana. Asante sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Jega kutokea Madrasa Istikama Mawio Makutano. Tumekuja kufurahi katika shughuli yetu hii. Alhamdulillah, kwa tunashukuru uongozi wa Islaha kwa kuandaa shughuli kama hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Lakini tupo katika shughuli yetu hii baina ya madrasa hizi mbili. Alhamdulillah, kila mtu kajaribu kufanya kutokana na uwezo wake walivyojifunza madrasani. Musawala umepiga kutokana na nafasi zao, na ndugu zetu Safina umepiga kutokana na nafasi zao. Sisi shehe tunafahamu kabisa kwamba kila mtu kapiga kulingana alivyojaliwa, lakini tumeambiwa tushindane katika kushindana kwa wema. Musawala ametuambia wamekuja na dufu kalukuleta, hao wengine walikuwa kimya. Sisi tunataka utuambie kulingana na kasida moja moja, umeonaje kwa upande wako? Kwa upande wangu mimi, yani nimeona vitu vingi, lakini kitu kikubwa ambacho unampa nani kati ya Musawala na Safina kwa kasida moja moja? Mimi nawapa ndugu zangu Safina. Unapa Safina? Ndugu zangu kina Bayu, alhamdulillah, na ndio nilipo hapa kwa sababu yao. Na huyo alikuwa mwamba anaitwa Gayega, yeye kwa upande wake kasema yeye amewapa Safina tunaja kutoka Zanzibar. Hivi basi tupo wengi, wapo wengi wapenzi wa dufu. Shekhe karibu sana. Na asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Sheikh, naomba ujitambulishe, watu tukujue unatokea wapi na unapatikana wapi. Sheikh, na utuambie kwa utashi wako baina ya Musawara pamoja na Safina. Kata yako unaipeleka kwa nani au nini umekiona? Kwa majina naitwa Muhammad Mu'min. Mimi natokea Kimara, Bonyokwa. Kwa muono wangu katika ile jambo hapa, alhamdulillah limeenda vizuri. Lakini kwa hapa mimi na hapa Safina wamepiga vizuri kushinda Musawara. Upande gani hasa Safina wameweza kukufanya mpaka ukasema kwamba mimi Safina hapa mimi nilikosha? Upande gani hasa wamefanya vizuri? Kwenye pisi mwalimu, kwenye pisi. Kwenye pisi. Umesema vile unaitwa nani? Muhammad Mu'min. Inshallah, huyo alikuwa ni Muhammad Mu'min, ni mtu wa pili naye ametuambia kwamba karata yake anaipeleka Safina tunaja. Hivi basi tutamtafuta mwingine wa mwisho naye pia aweze kutuambia, huku Musawara nao akijipanga. Sheikh, njoo. Naam Sheikh, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba ujitambulishe Sheikh, unaitwa nani, unatokea wapi, na utuambie baina ya Musawara na Safina, nani unampa karata yako na nani amefanya vizuri kwa upande gani? Karibu sana, jitambulishe. Naitwa Abubakari Mwarabu. Natokea Mabibu. Sheikh, zimepigwa kasuda moja moja. Kwa mfano tukisema hapa sasa hivi shughuli imeisha, wewe Sheikh unampa nani karata yako? Mimi kila mtu nampa kwa upande wake. Ni kila mtu amepiga kwa uwezo wake. Kweli tunajua kila mtu kapiga kwa uwezo wake, lakini hapa tupo katika kushindana. Sheikh, wewe unampa nani hapa ikitakiwa patikane bingwa mmoja, wewe unampa nani? Mimi nasimama na Safina. Unampa Safina? Bwana upande tulokaa inaelekea ni wote wa Zanzibari. Baadhi ya mashabiki kutoka hapa viwanja vya Islaha, na tumeweza kuona kwa upande wao kwa maono yao nini wanachokisema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Yusuf bin Khamis almaarufu Yusta. Hivyo moja kwa moja tunapeleka kamera zetu kwa Musawara kupiga kasida ya pili. Alhamdulillah. Maasalam.